Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. And kwa jina mimi naitwa mchungaji na mwangalizi Mwara Shoo wa section ya Kinyerezi, na pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Christ the Cornerstone Christian Center, tunaitwa kwa kifupi CCCC. Na tumekuwa na mkutano, umeanza na seminar ile siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne, na iliongozwa na askofu mstaafu pia mwinjilisti wa taifa Simon Daniel Mwakasaka kutoka Mwanjelo wa Mbeya. Na pia siku ya Jumatano alianza mkutano ambao wa siku tano wamehubiri wakishirikiana na mke wake ambaye anaitwa Peres Mwakasaka, ambaye pia yeye ni mwinjilisti wa taifa. Kwa ujumla mkutano umekuwa na mafanikio makubwa. Madhumuni ya mkutano huu ambao tuliweka ilikuwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuwaleta watu kwa Yesu, watu waokoke na wengine wapokee uponyaji na miujiza. Na kweli watu wengi wameponywa na pia watu wameokoka. Na waliokoka, wengine wameokoka hapa viwanjani kwa macho, lakini waliokoka pia majumbani ni wengi. Na mara nyingi baada ya mkutano unaona wanaanza kuja waliokokea majumbani kwa sababu ya aibu. Adamu anapomsogelea Mungu zaidi, zile tabia za mwilini zinapungua. Na tunaanza kuingia kwenye upendo wa kweli na kumpenda mwanadamu. Na kama una upendo wa kweli, uwezi kumtaka mwenzio akupatie huduma kwa kuinunua kwa rushwa. Kwa rushwa. Sasa upendo wa wengi unapopoa, ndugu mtangazaji, ndipo hapo sasa na yale matendo ya mwilini yanaanza kuingia katika taifa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa kielelezo. Tukiwa kielelezo tutaambukiza na dunia. Kwa sababu ndipo maneno ya Mungu anasema kwamba sisi ni kwanza ni barua, alafu sisi ni taa ambayo tunawekwa juu ya kiango ili kumulika. Sasa kama kanisa lenyewe, kanisa unatakiwa tuwe safi, tuwe kielelezo. Hicho ndicho Mungu, upendo wetu na ile hali ya tabia ya Mungu itaenea kwa nchi na kwa viongozi na kadhalika, na hilo swala la rushwa litakaisha. Ibada siku ya Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30, ambayo ibada hiyo ni ya Kiingereza, ambayo inaisha saa 3 kamili. Alafu tunakuwa na break ya nusu saa kwa wale wa ibada ya pili wawe na nafasi pia ya kuomba. Alafu saa 3:30 tunaanza darasa la wanafunzi na maandiko, ambalo litaisha saa 4:30. Ibada ya pili inaanza saa 4:30 na itaisha saa 7 kamili. Kwa hiyo naomba karibuni katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa Kinyerezi Darajani.